Swacha bwana amvalisha bibi twende kazi tu go twende mungu nenga ratito twende acha mje masiri acha mje masiri sigarani ukwijao acha sigarani ukwijao samana leo malo wapi shamba mapenzi hiyo mtape. Hiyo mapenzi mtapeleka nyumbani kwendeni huko. Kwendeni huko. Kwendeni huko. Mnatuumiza hapa ni kama sisi ni single eh? Hmm? Si mungepiga ripoti tukuje na mabibi zetu tutese kama nyinyi.